Kwingineko ni kwa Rais Uhuru Kenyatta na mama wa taifa Margaret Kenyatta. Leo katika ikulu ya Nairobi walimpokea Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio na mkewe Fatima Maada Bio walio ziarani hapa nchini Kenya. Rais huyo wa Sierra Leone na mkewe walipewa mapokezi ya kitaifa ambako rais huyo alikagua gwaride la heshima na mizinga 21 kupigwa. Baadaye viongozi hao wawili waliandamana ama waliandaa mazungumzo kuhusu ya kitaifa ya mataifa hayo mawili yalolenga kuimarisha uhusiano baina Kenya na Sierra Leone. Rais Bio aliwasili humo nchini Jumamosi usiku kwa ziara ya siku tano na anatarajiwa kuwa mgeni mashuhuri kwenye maadhimisho ya Madaraka Day mnamo Jumatano katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Mnamo Jumapili rais huyo alihudhuria maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu maafisa wa kulinda amani eneo la Embakasi jijini Nairobi.